jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu. Jidirisha na kutenda mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nikiamini. Amen. Tuweke mkono pamoja na kukaribisha siku nyingine ni Mrs. Chacha ambao ni fiti baraka katika jina la Yesu Kristo. Katika tupige tu makofi mpaka afike. Na ni mtumishi wa Mungu ambao Mungu anamtumia. Haleluya. Amen. Na ninataka niseme tukue careful kama kuna mask, naomba uvae mask yako jalo. Kisumu hata leo kuna soko zingine zinafungwa kwa ajili ya corona. Bwana asifiwe sana. Amen. So naomba hakikisha ukuja kanisa kuna mask yako na uvae hiyo mask, itakuwa ni ya baraka sana. Si Mungu akubariki dada yangu. Amen. Naomba Pastor Edwin. Wapi Pastor Edwin? Pastor Edwin, kuja mpate kuhubiri dada yangu pia. Amen. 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 Hiyo bisi yako kidogo tu katika moja tu hiyo ulewe. Ama imepotea. Okay, it was. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amora ella o kageni eno kinyi katodiambo. But I'm happy in the
presence of the Father, to amor monabedi ebete maruora, there is no any other place where I can get my full joy if not in the house of God. Onge mora mora mada yude morna mogundo kokeo benyasai. I don't know about you. Sijui wewe mko na namna gani. But this is the right place. Toma ekama ber. For the joy of the Lord is upon us. Nikete mora mora nyasai nikum. Praise the living God. Amen. I want somebody to read for me in English. Nataka mtu anisomee kwa kimombo. Anybody who can read? Open your Bible in the book of Matthew chapter 22. Elmumbi e book man Matthayo prariyo prariyo. Kocha kore achiel. Now we'll read. The Bible says, Jesus again used parable in talking to the people. The kingdom of heaven is like this. Once there was a king who prepared a wedding feast for his son. He sent his servants to tell the invited guests to come to the feast, but they did not want to come. So he sent other servants with the message for the guests. My feast is ready. Now my bullocks and my prize calves have been butchered and everything is ready. Come to the wedding feast. But the invited guests paid no attention and went about their business. One went to his farm, another to his shore, while others grabbed servants, beat them and killed them. The king was very angry, so he sent his soldiers who killed those murderers and burnt down their city. Then he called his servants and said to them, my wedding feast is ready, but people I invited did not deserve it. Now go to the main street and invite to the feast as many people you find. So the servants went out into the streets and gathered all the people they could find, good and bad alike. And the wedding hall was filled with the people. The king went in and took at the guests and saw a man who was not wearing a wedding clothes. A friend, how did you get in here without wedding clothes? The king asked him, but the man said nothing. Then the king told the servant, tie him up hand and foot and throw him outside in the dark. There he will cry and grind his teeth. And Jesus concluded, many are invited, but few are chosen. Father, in the name of Jesus, Father, in the name of Jesus, Wora enige Yesu Kristo, we thank you and we bless your name. Wago niero kamano kendo wagwedho nyingi. We thank you for your word. Wago niero kamano ne wachini. We pray that you speak to us. Walamo moni los kodwa. Allow your spirit to minister unto us. Iye mono ro ni oyalenwa. I humble myself before you this evening. Abora enyimi kododiyambo. That you may be uplifted according to your word. Anomi utingi malo kanure yu wachini. Thank you for each and every person you have brought in the house. Ero kamano ne natokana to miseke leodi. I believe you brought us here for a purpose. Aye nini tie kimomi unike waka. Use me as a vessel of honor, so that your name may be glorified in the name of Jesus Christ. And somebody say amen. Praise the living God. I want you to greet for me your neighbor. Tell your neighbor you look very smart. And tell your neighbor that you are in the right place. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. I don't know whether you took something in the morning. Hallelujah. Amen. You look so down. But the Lord is going to bless us anyhow. Because he has brought us here for a purpose. I want to thank God for all our visitors. I also want to thank God for the
blessing us. They have really blessed our soul. Thank God for the mama, the singer who can come with the child, the children, the husband. That is how I always want to walk. Praise the living God. Amen. You know, working with children is a great deal. If you can look at my clothes wisely, you will see how my clothes has already become. But one thing I've come to realize, that children are blessings from God. And I decided that my children will not stop me from serving God. I walk with them. Even if I go for crusade, I go with them. Because to me, to give birth to those children was a miracle. There are many people who just give birth to children and they don't understand why. There is no pain, no nothing, no challenge they have come through. And so they don't understand. They can say, I was left because of my children. But if God can ask you, what of if I take these children, will you go to church early? Those are lame excuses. I've done it with my firstborn, I'm doing it with my secondborn. And I'll do it with others who will be coming. Praise the living God. Amen. So God bless you so much, the women of God. And even my sisters who have brought them. She challenged me somehow. She first of all allowed her friend to sing. I've seen singers struggling on the stage. They don't give one another opportunity first. That has proved to me who you are. You are better than me always. Let me come behind you as you go in front. Amen. Amen. Praise the living God. Amen. And I want to thank my brother Maurice. Because I can see God is taking him far. Mountains, storms you have overcome. People have said many things. But the church keep on growing. He is my brother. You know, Joseph passed through many temptations. Joseph was dipped in a pit. Joseph no wete ibugo. Joseph was sold by his brother. Joseph no uskijo owetene. Joseph was accused by Potiphar's wife. Joseph no dandine gichi Potiphar. Joseph was taken to jail. Joseph no terenyela. But when I read at the Bible, toka somo muma, I've not seen where Joseph went until he was uncontrollable. Joseph, no, you are more connected in my head. But the Bible tells me, from moment of watch on her, when the Lord has lifted Joseph, and now he had come, the king over, I don't know, Egypt or where. Egypt. And the situation happened that there was poverty all the everywhere. The brothers of Joseph had to come. Joseph, they came in the first place. Joseph gave them whatever they needed. Joseph, no me, in the second place, when they came with the brother of Joseph, he was called Benjamin. Ohu. No, it was Benjamin. The real brother of Joseph. No, what did Joseph my praise the living God. Amen. And Joseph wanted to remain with the brother. Joseph, and that is when chaos began in the palace. And the Bible says one of the brothers told Joseph, you cannot remain with this man. Our father is old.
misumbani. But he leaves his child to go back to the father. Wanya pende odogin wongi. At that point, Ekan no. The Bible tells me. Mumama chana. Joseph could not control himself. Joseph no kenya ngenga maye. Joseph cried out in tears. Joseph no yuak mangen gipi wange. Until everybody who was in the palace heard. Na toka ngato maneni tike palace no winju. Praise the living God. Why was Joseph crying? Joseph saw his brother. Joseph, no, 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 what again? His blood brother. No, no, what again, my name? We have many brothers in the kingdom. No, no, what again, my name? But we don't have blood brothers. No, no, what again, when he saw his real brother. No, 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 what again? Joseph remembered everything. Joseph, no, part of it. No, that these other brothers have done to him. No, no, part of it, but what again, also, so Moses is my brother. Oh no, Maurice, hello, what do I? That is the reason why you have to come each and every now and again. My mommy, have you no car for Gaza? Your brother is your brother. Oh, what do you know? What do? Whether what happened, you will still remain your brother. I can't hold on to him, or I don't know what do. But I thank God because he's my brother in the kingdom. Oh, yes, I will come on and catch you. Oh, what do I pin you on? My brother in the kingdom. And oh, what do I pin you on? Say hallelujah. Watch hallelujah. This evening, I have a short message. Oh, she am only and give your time to work. To those who don't know, I'm saying that I love the Lord. I have one husband who is a man, a man. And the Lord has blessed us with two children. And we are happy to serve Jehovah. I know he will come in the evening because he has to serve in the church. So we were not able to come, all of us. Can you do these things once and for all, then you sit down. Amen. Amen. From the scripture which we have read, if you are writing down, kama umeandika chini, I want you to write a topic. Nataka uandike jambo. That I'm called for the kingdom. Nimeitwa kwa ajili ya ufalme. I'm called for the kingdom. Nimeitwa kwa ajili ya ufalme. I believe you can still remember the scripture, Matthew chapter 22. Najua mnaweza mkakumbuka penye tumesoma Mathayo 22. Praise the living God. Amen. Asifiwe Yesu. I'm called for the kingdom. Nimeitwa kwa ajili ya ufalme. There are many people who are called. Kuna watu wengi wenye wameitwa. Praise the living God. Amen. But there are also people who are chosen. Na kuna wenye wamechaguliwa. So write, I'm chosen for the kingdom. Sasa andika chini, nimechaguliwa kwa ajili ya ufalme. There are people who are called for the kingdom. Kuna wenye wameitwa kwa ajili ya ufalme. But there are people who are chosen for the kingdom. Na kuna wenye wamechaguliwa kwa ajili ya ufalme. And we see that at the end of that scripture. Na tumeona hiyo mwisho wa hii andiko. When Jesus was giving this story. Wakati Yesu alikuwa anasema hadithi yake. And as he finished his say. Na wakati alikuwa anamalizia akasema, many are called. Wengi wameitwa. But few are chosen. Na wachache wamechaguliwa. Jesus was talking about the kingdom. Yesu alikuwa ananena juu ya ufalme. And he was talking about the kingdom of God. Na alikuwa ananena juu ya ufalme wa Mungu. And Jesus was explaining how it became. Na Yesu alikuwa anaeleza vile ilifanyika. And he said once there was a king. Na akasema kulikuwa na mfalme. And the king prepared a ceremony. Na mfalme akatengeneza sherehe. And there were visitors whom the king was expecting. Na kulikuwa na wageni wenye mfalme alikuwa anawatarajia. Many a time if we have visitors. Mara mingi tukiwa na wageni. There are those people who we can write letters unto them. Kuna wenye tunaweza tukawaandikia mabarua. Some of them they will call them honorables. Na kuna wenye tunawaita waheshimiwa. Some of them we call them bosses. Na kuna wenye wanawaita bosses. So the king chose good friends whom he knew. Hivyo mfalme alichaguliwa marafiki wazuri wenye alikuwa anajua. And he told them before the meeting began. Na akawaambia kabla mkutano uanze. Praise the living God. Amen. And they knew that they were the visitors of the king. Na walijua ya kwamba wao ndio wageni wa mfalme. So the king prepared himself. Na mfalme alijitayarisha vizuri. And it came a time when food was
Bwana asifiwe. And by the time the message has reached them, na wakati ujumbe uliwafikia, each and every one of them started complaining. Kila mmoja wao alikuwa akitaka alianza kulaumu. Some one of them said, I have a wife whom I'm just married. Mmoja akasema ninayo bibi mwenye ndiye nimeoa. One also said, I have to go to the shamba. Na kuna mwenye amesema lazima niende shambani. What does that mean?
shoes. Haijalishi viatu yao inakaa. Bring them the way they are. Vile wako. This is how Jesus. This is how Jesus. Hivyo ndio Yesu. Came and took us. Alikuja akachukulia akachukua. He took us from sin. Alituchukua kutoka kwa dhambi. We were not worthy. Hatukuwa na nafasi. If it were a man. Kama ni mwanadamu. Nobody would have chosen us. Hakuna mwenye angetuchagua. The man would have looked at us. Mwanadamu akatuangalia. The man would have looked at our clothes. Sasa ndio ngio lepoa. He had looked at our appearance. Ngio kaka wachano. The money we have in our pockets. Pesa mama ndio mfuko wa. The kind of thoughts we are carrying. Kwa kitu si mema wanagona. Jesus. So Yesu. When he came. Anaubiro. He came for the sinners. Anaubiro ndio richo. That's why we don't stop in life. Kwa kumano zeko soge ngema. Sin was gone with them. Ndio richo ndiko ndiki. They had no power. Ndio ngi niteko. But Jesus said. Okay, pray for my interpreter, pray with us. Amen. Be sober, you can do it. Just relax. You can do it. Say, I can do it. I can do it. Amen. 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 Slow. When these people came, Samadiongi no biro, the Bible says that at the door, Mumo wachoni samanegidi. At the door. Sa a dot. Karini chupe dot. Walipofika kwa mlango. Deni tie lau. Walikulikuwa na nguo. Lau wadenu wako na door. Kuna nguo enye walikuwa na valiwa. Nitie di manaiti mwale dot. Kulikuwa na jambi likuwa netandeka mlango. Wadumika dot ni kwa nyumba. Kite mlango ingie kwa nyumba. Nakaduwa kini lau mwale. Lazimu valishe nguo fulani. Mambo mbio Yesu wacho. Kiyo mana Yesu anasema. Kinikaka nicha lolo. Walete vile wako. Nikakaki chupu iza. Kwa sababu wanapofika kwanza. Kwa hali ya nje.
Amen. Wabichwe tiyo na nyasaye. Tuko busy tunafanyia Mungu kazi. Tukaka wadonyo tukumere. Jinsi ya kuingia, bila tumeingia haijajulikana. Mara wachwe chano tunya pina. Hilo ndilo jambo ambalo linanisumbua kila wakati. Nitoele kaka dojo. Niliingia na njia gani? Nipiende wako mdoje kinwa. Na watu wengine wameingia katikati yetu. Niki yule kawaonge na kibo. Walitukuta kama kuna mtu wa kucheza keyboard. Tupio mko kibo ya dua. Kila anacheza keyboard. Chama na chwano kibo. Wakati alicheza. Ni watu wenye hapo sekelo na. Kama Mungu ametuletea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karika ama matokete. Unachukua mtu ambaye ana kichwa ngumu. Maji hicho ma ukweli hicho. Ni dhambi ambayo haachi dhambi. Hata kwa mimi kanisa ni. Hata kikuja kwa kanisa lako. No, niende kanisa mara. Ukukosa kwa kanisa lako. Amepeana mimba kwa wanarika. Kitu kinene. Wewe unapomuona. Umeona tu uso. Umemwangisha kwenye mababao. Kaanza kutesa kinanda. Polo Emmanuel Pink. Mimi inasuka. Yesu tupendo. Yesu anauliza. Jali nikitoka. Yule mtu ambaye umemweka. Odonyo kikaje. Ameingia kwa njia gani? Yesu baki. Yesu asifiwe. Kama unaoja wewe. Pengine yeye ni mwimbaji. Huyu nikikwama. Amekukuta umekwama. Yonge ndio wewe. Una mwimbaji. Akaimba mara moja. Napolo wanapenda. Mungu ikasuka. Mkonia na kamanda. Anasema asante. Na sayo kelo nyama. Mungu ameleta mwimbaji. Sayo kinge. Lakini hujajua. Kelo ndipo worship. Ameleta mwimbaji satani. Asikojewe. Yule anagusa mwimbaji. Ninja. Si Kristo. Sio mapenda. Mungu anauliza. Ndio nikaje. Ni kwa njia gani? Hallelujah. Hallelujah. Tupunye Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Yesu wanakoni. Yesu anatembea nao. Ndiki mendo pia. Wakakaa. Ba Yesu punyo. Yesu akawafundisha. Mama chini kumikwa wala mtu jamaa. Hii ni mojawapo ya wala
wangu. Popote anapoenda. I present Jehovah. Anawakilisha Mungu. Asendeyo. Nimejua. Mimi na shoe. Kitu cha Mungu. Kama malishi ni uongo. Mimi ni mtu mukwimu. I present pindu wa Mungu. Ninawakilisha pande wa Mungu. Nikamuto. Ndio maana nikitembea. Pindu nangi mama. Ninajiuliza. Nipondokea. Mungu ananijua. Unajua wengine wanafikiria ndio nenya saa ile ya diama katika mwe kumtumikia Mungu ni kuenda tu kwa muda. Okay, the latch sio kwa upana. Okay, kaki tio mangeni vipi sio vile unafanya kwa bidii. Hebu kaki ningi deep vile unaingia ndani tamjo vile unaingia ndani ile kapili kila wakati tamjo na unaingia na mina gani ninyi mbele ya Jehovah mama mimi nataka kawi kanisa ndio maana tunapokuja kanisani wapiyo sama maeno tunakuja kwa wakati yetu wajua na usema sisi ni watu ambao tumesoea. Tena nikibiblia Bible shutani. Najua wakikuja katika mafundisho ya kibiblia. Ili wangekutoka kinyi na morning. Morning devotion. Kibiblia kinyi kanisa. Ukikuja kanisani asubuhi. Wakibiblia kinangeni. Hautakuta watu wengi. Biblia hiyo ndio matina. Utakuta wachache. Hallelujah. Hallelujah. Kibiblia sama wangu koko. Wanakuja wakati tupiga kelele. Oh, watu ni you will be blessed. Wakati nasema utabarikiwa. Asemie ngima ndio teacher sai. Imetasama maisha ya watumishi. Yupojele Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Wamaacha nikana kana Yesu to. Biblia inasema baada ya kifo cha Yesu. Nenge meno pele mtendo. Walikuwa na nguvu zaidi. Kama na mara nyingi wote. Popote wanapotembea. Kaja pili na neno. Watu wale wengi wakiwatazama. Kile nyo sai kuomege. Wanamuona Mungu juu ndani yao. Wanenge mioyo yenyewe. Wakaopea majina. Wanawake ni Christians. Wakaitwa waumini. Nikichanguki Yesu. Kwa sababu wanafananishwa na Yesu. Hapo wanaumia. Kwa nini? Yupojele Yesu. Wanafunzi wanafanana na Yesu. Ndio. Unasikia? Chungu na upendo ni Yesu. Hao watu walikuwa na Yesu. Nami chama watasai. Walikula neno la Mungu. Yesu ndiye mpojogi. Yesu alikuwa anawafundisha. Yohana Peter. Ninapokumbuka Peter. Yeye jamaa anayejua. Alikuwa mvuvi. Yesu niongee. Yesu akamuita. Uko nipi? Akamwambia njoo. Kwa loshi. Mimi nikutengeneze. Nipende yule. Mimi nikuwe mtu wa kufua. Kitangeni bila. Watu wengi wanakuja. Kumika loshi. Wakati ya kuongea. Kibwana. Wanaondoka. Kiti sana. Wakubishi sana. Shimalo. Siku moja. Waliunga chakula kwa. Nilialikwa kwa mkutano. Tumenitie jume. Kulikuwa na waimbaji. Walikuwa ndugu. Wakati wameitwa. Hivi hilo. Wanakuja. Tumekaza ndani ya. Wanasema hivi. Ndio ndio ni kanisa machia. Nilienda kuomba kwa kanisa lingine. Kwa sababu ya huyu nafasi kwa Mungu. Nipatie nafasi ya kwanza. Hakijua hicho wanya sana. Hawataki kusikiliza neno. Jume angenya mera. Waimbaji wengi udada yangu. Hiyo kikata spiritual father. Hawana hata baba ya kiroho. Akubariki. Kidwa nikamoro. Kama unataka kwenda mahali. Mimi baba ni. Unaenda kwa baba. Please baba. Kwa dadi. Wewe mbona pia unyukachunaka? Acha niende. Kwa dadi biweyo. Akikataa unaacha. Kichango. Kwa sababu gani? Pulpite huko mahali. Kila baba wao sio yako. Pulpite huko mahali. Kila baba wao sote sio zako. Yalo tembe huko mahali. Kwa bibi yote sio yako. Kipenda mwana kibele pili. Ina kuna wakati tofauti ukae. Ndio. Sikiliza. Wewe umeingia na mina gani unatembea tu hivyo hivyo? Lalo mwaka kisadi ya kadisi mangea, yuko sana. Unatutangasha vile umetembelea makanisa mengi, unatembea hali. Wana Yesu asifiwe. Amen. Ewe jali mchu unegi mapati. Sa yako. Inene pati nenga. Wewe unapeleko jumbe yako kwa api. Nema kukipe nyo spiritual father, nito wacha ni spiritual father ne. Ele tini jaks. South Africa. Ukiulisha mtu baba yake ya kiroho anasema ni tini jaks kutoka kule South Africa. Mama mia kwa bidii mapo. Ndio maana hatuwezi tukasonga mbele. Kesho ni ndio au kunyamtulia. Kwa sababu sisi ni watoto ambao hawezi wakatulia. Sio moyo Yesu tembo nyepojeni mapenzi. Siku moja Yesu akajaribu wanafunzi wake. Mbona mimi naambia uteko ni yule mwana wa Mungu aliyeje na watu. Naambiwa nimewapa nguvu mwende mkaombea watu kwenye barabara. Sawa na hivi. Wakati walienda. Vijana kama chini lingo. Wakaona mapepo sikitoweka. Makijua kani hilo. Walirudi wakifurahia. Wakafanya watamfurahisha Yesu. Kwani Yesu? Akasema mwalimu. Sema ni watio. Wakati ulikuwa tunafanya. Wanaenda chini kwa maana walipenda. Naona mpepo ikitoka juu kianguka. Wanaenda tiko na saika huko. Naona nguvu za Bwana ikitembea. Yesu ni yogi.
baba nayo. Amara mwana ni kechono. Wanafurahia tu kwa sababu ya miujiza. Yesu wacho. Utenda baba Yesu anasema. Ndio kama wewe wechela. Mkifuata maagizo zangu. Wote bila lua walua. Miujiza itawafuata. Huna na vitendo ni kwa Yesu. Walileta miujiza. Yesu kwa nini kimeni mama? Yesu akasema usiwe na furaha. Ukechoni kila jinsi ni kwa sababu miujiza na ishara kwa kufuata. Hey, mama. Furahia. Wewe ni na pili wewe kwa. Kwa sababu utakolewa kwa ufalme wa Mungu. Yesu baki. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi wako Juda. Ndio maana sijali. Hodi alofatima bila timu. Hata umaujisa alifungapi na sadaka. Hata chia machanda. Neno moja inanisumbua. Watoto na de wote ni. Nimeingia na mimi katika hii safari. Kabla nadie. Kani naendeleaje? Hadi chupo nadie. Nitafika aje? Kona wako Juda. Sasa haijalishi. Sasa mipako ni wewe. Mali wa mpaji wanasifiwa. Sasa mipako ni yalo. Mali wa mbili wanasifiwa. Kabila wao. Sitaenda tu. Ninauliza Jehova. Mungu nikufundisha je kutembea. Wakati umeniinua. Unifundishe je kutembea. Unifundishe. Unifundishe. Unifundishe njia ya kutembea. Samaele kilichoma dango kake paka. Wakati niko katikati ya watu wasima wakinisifu. Hadi tienda la musa paka. Kuna wakati nilisifiwa. Mutino malo. Nikainuliwa. Kada oge ge fada manokonya. Kama singe kuwa na baba ya kiro ambayo nisaidia. Nikono kachunga kabuna. Leo singeweza kusimama. Asede nusipe na kono wate. Nimeona marafiki wangu wote wameanguka. Ako leo kama kama usepo ileruka. Ninamshukuru hata kama ameaga ako ako kwa sababu. Akaniambia faith. Take care of yourself. Jitunze, jitunze na maisha yako. Naona kama ni crusade. Wakati nikienda kwa kongamano. Mimi nikaja kajokoa watu. Unasikia hata walevi wanasema. Kwa faith baraka ni yaru sadi. Kumbe faith baraka tahubiri sana. Be careful. Lazima ujiandae. When you are being lifted. Wakati unainuliwa. Be careful. Jiandae. When you are being praised. Wakati unasifiwa. Be careful. Jiandae. When your name is the order of the day. Wakati jina lako limetamba. You are about to fall. Ndio utaanguka. Those people who are lifting you. Wale ambao wanakuinua. They are the ones who are going to drop. Ndio wale ambao watakuangusha. Be careful. Yeah. Lazima kuwe mwaminifu. I don't come to preach because you have called me. Sijakuja kuhubiri kwa sababu mliniita. I consult. Nili uliza. Not all pulpits are mine. Sio ya kwamba kila madhabahu ni yangu. Doesn't matter how beautiful they may look. Haimanishi ito iko na usuri kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 How did you enter? Uliingia na mimi na gani? Miti yule mwenye tai kaka mimi yule ukitoka ile. Unamtumikia Mungu kama mtu ambaye anafuta na kamba. Mimi ni tena kimoro. Ili ufanye kitu. Osali mo nyuasi mo nyuasi. Umebembelezwa kwa njia yote kwa njia yote. Mo kama nyodi. Pengine mpaka uka is with attack please please ukabembelezwa kwa njia hiyo yote itojo nango uliingia na mimi na gani atiste kriate kane atiste kriate kane kazi ni ngumu kwako kani be to ili niwajichie wakati watu wanaenda unafuruta watu nyuma make a decision ni chia fanya uchaguzi mara moja kabla kidanya tojaji kabla hujaingia ingia tii sheria pale ndo tukacha hebu tii sheria iliyoko pale ndio matonyo kila mmoja bwana ingia lazima bonishwe nguo ya sherehe. Ni nini chuone? Unajua wewe mwanaume. Samaka na jirani lekole. Hata kama aliyekuwa anaambiwa. Ndio nani nimepokolea pole mara. Bwana nguo yako iko tofauti na yeye. Kodi ya hiki yano. Akasema wewe unajua nini? Ndio kani chako uone nini? Wewe uliasa hii mwenendo juzi. Ndio yale mapini makana cha. Wewe ni mchungaji mdogo hivi. Ndio awadu wa. Ah ndugu yangu. Ndio nini upokolea? Nguo yako iko tofauti. Ndio nika wewe mkacha. Mabasi pale langoni. Lakini wakati itaonyesha mahali penye uliingia na. Bila nokidojo kitakacha. Unaona ukiingia katika langu. Bila nokiwako na ukishaya. Umevaa gasi vazi la sherehe. Bila motojo kitanga. Unajua yule ambaye ameingia katika langu? Ongea nikipa jitendo hiyo kumeka. Anajua hata hao watoto sio wangu. Kama ni chuma wangu ni.
mume wangu. Kaza unikilika wenika weka neno. Hata kama itachukuliwa itachukuliwa nikiona. Watu waleko. Mali ambao ninayo. Ukinipeka kile maguuni. Sio yangu ni ya mwenyewe. Paulo wacho ni yangu. Paulo anasema. Ilipana mama ilgo. Wewe unadhani una nini? Ameo 100 ambao haukupewa tu. Ni gani tena makomeneko pale? Ndio kuna watu kina faa wakumbushwe. Sio na huko lugie chuo. Mungu awakali watoka katika matendo. Hawako kuwa watu. Jamani na maneno ya neno. Hakuna mtu angeweza kuwaona. Hata kama hivi uwezo. Hata kama wangetembea. Na ukijali ndio ukiachemo kwa madogo. Hawangeweza kupanda gari. Na mambo kama wewe ni KCB. KCB mko kwa Kenya Bus kama hii ndio kitu mumeo. Wakati mwingine nilikuwa nadhani sile Kenya Bus wa matajiri walikuwa wanapanda. Kuna kaki kala wao nayo hapo ada ya shia kama dikish mako kachipa kwa dose. Kwa wakati nilikuwa sinapita kabla ya barabara nilikuwa najifita kwa sababu nilikuwa najua ni wenye wanapanda hizo magari ni matajiri. Na mambo kuna ile lengo machano kama. Kuna wakati nilikuwa katika kiwango aina hiyo. Lakini ndio kama mti dua luona. Ingia mahali unaogopa. Pindeni na sasa leo ni hivi la wewe. Lakini leo Mungu amekupa mangu unabadilisha. Pesa ite roho kikando. Umepewa pesa hata sikini umeweka. Anasema enango ibiroko kamuto kakamisango enango ibona ofuku eroka mano kamuno enango ibiroko enyima eroka mano koso kineno imadigela eroka mano ndalumani die nioge kaka pesa tuneni kwicha kwicha. Kauna kelo pesa, iyero madongo, itero ebengi. Ni anikano tonglo, iyero silinge, kibirogo enyima. Donge kauna okineno, imademea, kaero kamano. Mbae momi yo kena kawa bile, kena kama dupile ode na saye. Ndiyo mando kena muta kuja katika nyumba ya Bwana. Katiyo ni matalifati ya tenene kuna nyusa de konga nyumbo. Kama watu wanafua waingia saa moja, anaingia saa tatu, akitembea pole pole. Kumana odanjoba. Mali penye aliingia na. Kwa kaza na mwiwa instruction kakidonjo unyasa. Katika lango tulipewa sere ya kuingia katika nyumba ya Bwana. Kwa ni kidonjo. Kaambiwa tunapoingia. Nitiere jamu milungu ni mwini kisere hii. Na yule ambao mwenye serehe. Kwa watu ni saachia na nisaachia. Sema saa moja ni saa moja. Kwa watu ni wagogo wabi kama tuwate. Sema tunapunduka tunaenda huko tunaenda. Kwa watu ni wabetu wabetu. Kisema tunakaa tunakaa. Kanyo kuru hitia kwa isaachia mkeni. Hapo kuna sauti moja. Kitu wangemini kwa isaachia. Kama unataka kujua ni sauti moja. Samani uwe kisere donjo. Wakati mwenye serehe alifika. Tungacha toge lumoko. Yule mtu alikosa kuongea. Hakupewa nafasi nyingine mara nyingine. Mwenye kisere hii na watu. Mwenye kisere alisema. Chote huyu ukole yako. Ukamtoe nje. Mpele mpano marumati. Mpeleke katika moto. Wala Yesu asifiwe. Aleluya. Ndoto na ate mama. Umeingia aje mama. Ateji teknika mama. Kazi ni ngumu kwako. Iwa imana kajo. Unafurutwa tu. Nende na ate. Unaendeleaje. Mpeleke jamiwa togo. Najua yule ambaye unatembea naye. Ingia jamiti yule. Najua yule ambaye unamtumikia. Mimi hapa na shilingi ngapi? Yule ambaye unamchagulia shilingi 5. Mimi ni kibia kanisa mapoti chule shilingi 20. Ukienda kwa makanisa ambao watu wanatoa masilva. Ni mabaya ni problem dikani. Ujue vyema kuna tabu katika hiyo kanisa. Ndio kile ndio kidio kata kuna shilingi 20 tena acha ni mali chupe sana. Kiona ukifinya kabisa shilingi 50 unasema nimetoa pesa mingi. Problem ni kika bongo. Kuna tabu mahali. Ni kechamu. Kwa sababu gani? Jehova jekuita. Mungu ni wa baraka. Kachume ndio tio nenda sai. Kama roho yangu inataka kumtumikia. Kana ile kaongeko. Na ninaona sina. Hako ni aje ho. Ninasema Mungu. Chunya. Moyo wangu. Ndio tio ni. Anataka kutumikia. Ya unayo. Unifungulie mlango. Kana chuma nge. Ili nitoe mimi. Toni tie jambo sembe. Lakini kuna wale ambao wamepewa. Tabaku make king. Lakini hizo ni sawa. Paulo pindo ni yao. Paulo anauliza. Hapo mimi nilipindo kwa maana ya 10. Ni nini ulikuja naye ambao kupewa? Hivi ndiko nilikaje. Utaenda nayo wapi? Asema wakati
mali ya kuo. Wewe ni mwizi. Wacha mwana kama hende kipote. Unakula mamango pamoja na maganda yake. Mwende nyaka mjoka nyako kodi. Haya, hata mbegu ya maembe unakula. Mbegu mwizi nataka catch. Hata ziki hiyo chungu. Okaso na kasa ni wame ilo lugo. Amejikaza tu sisi tumeitwa. Opigi lombe. Anaenda na wanakondoo. Sameni ya kaka nitiune na shaye. Wakati ya kumtumikia Mungu. Nyingi onge. Eo. Waombe shida. Hana china, hana tabu. Waombe mishida. Sisi hakuna tabu. Wakisema bilo bilo. Mwenye sherehe atakuja. Mwacho ni mama Sharon. Tasema mama Sharon. Ndio inabii teach. Nilikupa kazi. Nicho mshirika alipopa. Na kula 10,000. Na yule alipachia kanda. Nilikuwa nataka 1,000. Ndio niombe ilichia. Mimi nyumba yangu iwe na chakula. Na kani yenu shilingi 100. Na ukachagua 100. Nikitimia wewe ni ana. Sababu nilikuwa wali mimi ni mwana. Ya sabi ndio maimano. Mungu atakunanganya hiyo. Kama kuna kitu ambacho Mungu anajua kuchukua. Atia mbara pale. Moja juu ya 10. Chamjacha mwanga kile ni kudogina. Kula tu bila unakula hivi. Bila poka kama sendo jikuliwa licho. Utadhani utashtuka dhiki imeingia. Mami ndio au pesa katete nitakabaki nayo. Kama inaingia na mpaka ile ambayo imeweka kubaki inaisha. Angoma ni bila mimi. Ni nini ulikuja naye? Mami ndio huko toke shughuli hiyo. Ambao unatembea ukilinga naye. Ni wacha nini kipesa? Unasema mimi niko na mali. Ni hiyo pesa nitie. Unajua kuna wenye pesa. Mungu ina shaye. Ambao wanamjua Mungu. Kali ndani kabisa. Wakiingia katika kanisa. Wakidunia ningeinge pesa. Uwezo kujua uko na pesa. Tukichi wone leo. Lakini wanamtumikia. Niko chungu kipeni. Wanapiga magoti. Kwa nini aoma? Anasema Mungu. Ni okay. Kama si Yesu ni bila. Yesu nilikujia. Yesu alinikujia. Mimi ukinalo hili. Kwa maana sitasahau. Niambie kwa samani wa madongo yanayoyaiwai. Oh my God. Alikuja kama watu wamesatafutwa nikatolewa katika ulevi. Mimi ule kesara duari. Nasema mwenye sherehe anakutafuta. Mimi lawa nikakasharamu. Nani maimbo basi langu? Katafuti wakala. Hata viatu sina. Kuni kesara duari. Mwenye sherehe anakutafuta. Kwa dia bia. Twende tu. Sasa niambie hiyo ni kesara. Wakati alifika kwa mwenye sherehe. Jina la Yesu. Watu akatengeneza. Sio chimo kiliwani. Anakula na wafalme. Wewe ukinalo wewe. Hawezi akasahau. Sababu mtu yeri. Mwanadamu anasahau. Mwenye anayefanya kama chagwe vitu kidogo. Kama bila kanisa finale mpango. Ni mwana kanisa hawezi kukua. Hivi wewe kile wako malaika kaka wako rani. Wewe vaa tu vile tunavaa. Kanisa tukicho chama chama. Na kanisa ipate kuwa tu na njaa. Ni nani tena mambo yanaka kwa baba kanisa? Unajua kuna watu ambao wakikuja kanisa wanachukua miezi moja. Oni to simu pastor. Anangoja mchungaji ampigie simu. Kama na pastor ni wangeni to tinare ya pastor mkuu. Pastor amuulize siku hizo kwaje pastor siku amekuwa. Ni pastor ngeli imehesabu ndo kapo kingojona. Anauliza pastor unajua pastor umekaa bila kunipiga hata natuma please call. Lakini pastor ni pastor. Kama pastor ni rika yako. Pastor basta alikuita upate kukundumikia. Toka uone kesero ni wako. Wala ambao wameitwa na mwenye sherehe. Ni kama ni wako gani? Wanajua yule ambaye amewaita. Sasa ni werne. Wakati wanamwimbia. Yule akagelea pondo. Wanaimba wakitazama bingu. Pondo ile vitu mingi. Bingu ndio wanaotazama. Bingu wachimani kulio ka. Hata kama ni jambo liko katika. Hata kama ni maiwe ni nje. Ambaye inasuruhifuruta watu wengi. Wanaenda katika njia. Wacha nikatike. Hata kama wakati wa njaa. Kati ya yani. Hata wakati wa matusi. Kati ya wachimane. Hata kama mambo gani. Wapila bia bia. Tutaenda tu. Nikatikikowa. Kwa sababu miso yetu. Walijua malie. Sisi tumechaguliwa. Kiyoto ni wako wa. Tumeitwa. Tuchaguliwa. Tukachaguliwa. Wamiju tarubete. Tunasikia tarubete. Wamiju sauti. Tumesikia sauti. Jehova alituma. Jehova anatungoja. Umeachulia. Anasema. Kikubeni maduwa. Usiogope. Achunge kedo. Nimesimema katika kita. Bia nchi. Jioni tukwale mishu. Hata kama ndio pia nyenyeo watu watamtumikia Mungu. Amen. Watamtumikia Mungu. Giteko giduto. Kwa nguvu zao zote. Ginyalo giduto. Kwa uwezo yao. Ongenge pastor. Hawatamtazama mchungaji. Pastor uochini. Ah it depend ya kwamba pastor akupigie. Usije ame pastor credit card message. Haya, umewahi kumnunulia credit pastor wako hata credit? Sasa ungeje mchungaji na yale. Mungu apate kubariki wale ambao wamesema na mchungaji yao. Asema na yale majiwa. Nimeona wachungaji ambao wamedharauliwa. Mungu akonya kaniomba pia vile yetu yanguji. Wale ambao wanavaa mavazi yao hata imeparara lakini wanahubiri. Nipeka nisa barua kwa roma kile kinyi yaroja yao. Washirika wamevaa vile kile wanacheka mchungaji yao. Si pasta kineno tiwe lije chimoi. Ukiona mke wa mchungaji unalinganisha na sitana ambao ametoka jangoni. Nike chino ndanjo kika tuko na chora ni wadhi ya jile mzirito. Kwa sababu aningi katika lango anasema tuende tu Mungu anatungoja. Wewa unge giwichi kutika na matini. Hata ana uoga hata kidogo. Wachie mumu wachie mama mbeki wawila wila daya. Tunakula tunabadilisa daya.
Lakini wakati ya kumtumikia Mungu. Waloko wenda wakenda sana kwa kuambia kanisa tamune mjumbe. Haya, saa hiyo hata kukuja kanisani hata kuji. Ngeni na saa hiyo sana kwa message na. Unajua Mungu amebadilisha jumbe yako. Na mimi mimi nataka kupenda mo. Na nitaenda vile Mungu ananielekeza. Nikijaombe polo mateni. Kwa sababu mimi sina bingu ya. Wala wacha sai. Hii ndio neno la Mungu. Nikijaje piga ndugu ya dot. Ukiingia unaingia katika lango. Mimi mimi napenda sai michi. Unakuwa mwana wa Mungu mara moja. Kamuni inapenda sai tukiji na pesa sai. Sio kama leo mudi wana wa Mungu. Kaya, hali ya Aya, kuna mradi katika hiki kundi cha uimbaji ambao wakikaa pamoja hiyo mradi imenisahau kidogo lakini nitakumbuka. Kasa hii ngipi ndo kaka kuni wadipe dogi. Kama extravaganza kwa mambo. Extravaganza hiyo kuna. Extravaganza. Aya ndio hiyo extravaganza. Kolo auto kongi? Nikatembea nao. Tukane kongi ewe ndebo. Napofika nao katika hizo nyimbo. Tunaendelea kuona ya. Walikuwa wananipa nafasi nipate kukua. Niko mea. Na nikisema. Injili bani ya sayo wasemi jomange. Walafu wanasema injili ya Mungu tumesikia mengi. Wadwani yala yala kikariyo mwono wawo doje mpako. Nike jume ya mani nongipa kipolo. Nataka ubili kwa dakika mbili kwa sababu njimbo ndio tutakuwa na kule mbinguni. Kaneni doje mpani pa kipolo. Niki angalia yule ambaye anaenda kumsifu kule mbinguni. Oh sendo mchon. We take anybody arrogant. Ako na kichwa ngumu. Kendo na Rusia mwanyaka pasta niko kone pasta kwa tamu pitch mecha na tingo. Ana nyosha kidole yake kwa mchungaji yake anasema anataka kusuia kipawa yangu ili isifanye kazi. Onya rochunge pulupi ni michi alikuwa uone kanisa bibi na mwanzo bani ngati. Hey, au kipea nafasi sema katika madhabahu yako mara moja tu kanisa lako itasambaratika mpaka utatengeneza kwa mwaka moja. Sema na chuma fwele ndio mambo yako. Wakati nilisimama nikakuta wana mbona tena. Nikamuuliza wewe mchungaji wako ni nani? Kanisa mali nipigie wacha chai. Ni kanisa gani unafundishwa nani? Nani kama na mchungaji wako? Spiritual father na NTDJ South Africa. Ndio nikakuta wengine baba zao za kiroho ni NTDJ kutoka South Africa. Na kwenda na live marathi. Nikagundua kumbe nimepotea. Bado nichakata uono. Nikakata ya kombo kutoka leo. Na mtu kinyapima maboresho. Nikitembea na wewe Boris. Hata kama mtu kinyapo. Hata kama natembea na Boris. Wacha kutembea tu mama. Kini tungu mnenu mani biwe. Usiitwe tu njoo uimbe. Ni papo yali. Eti wane niko wapi. Mimi nika mara biwe ni njia dilumo cho. Utaenda mana utaema mara moja na kipawa imekwisha. Kama nengato luga dokoni ya. Kuna mahali niliitwa akasema. Ewa luga uwinye dolo mame. Tulikuita na mchungaji fulani. Ya dolo no, eno usema tunimo mimi yeseni malpapa. Huyu mchungaji alisema akikuja hapa anapewa 10,000. Ilikuwa ni wabili ya mi. Wewe unataka kukupenga. Akwani ni mbulo lomu namba. Akanulika mwambia umegusa kwa hivyo. Nika kukenya liniawa. Kwa sababu wesu ukaninunua. Nengu na duo. Karama yangu ni kubwa. Ipima nisele na lupapa. Ukilinganeke na lukukumi. Ushipa ukanyane kanyo. Hapo siwese ni kakanyango. Kwa michula chile jamani wese ni lupapa. Kwa ukalipe wale mwa unataka 10,000. Kaidwa ni kweza. Kama unataka kunibariki. Uwezi kufesefu wala bei. Kipi ya nina mori do kipi mo. Si ya ukinipea kito mena kufraisa. Kipi ya nina kufraisa. Ima kata ino kumo ino kine. Na hata kama unibariki na kita. Kama ya ungi kuhigi wa. Kwa sinu sina mena na wewe. Kwa ungi shima mino wende mo. Lakina kuna sinu ya interface. Kwa ungi yose tiko nina ngei. Hiyo bei imemalisa watu wengi. Sabine nuchamu pesa no. Wakati unaendelea kukula hiyo pesa. Eka kime nyuruma. Hivyo nima unashidi kuhisa. Hivyo ni chula moki nuongi. Wewe unilipa nini wakati uliitwa. Pesa nima ni pesa gapo unapookoka. Hauna mtu kinimalo. Leo Mungu amekuinua. Mimi ndio lengo. Wewe pia unapiga bei. Ingoje pili muda. Unaenda katika ufalme wa Kristo. Hapo ndio tio la Jehova. Haya ambao unakula kumpekea Mungu. Mimi kuongoza mama. Ili
najua mahali alitutoa. Katalika moyo. Hata kama najua mahali. Mungu nimwambia. Ambapo kwa na kitu nimepewa. Asante Mungu Jehova. Nimemuona Jehova. Jehova mpinda. Mungu akanirisha. Akanibarisha. Akatokana. Anatembea nami. Jehova. Jehova. Mpange mwangu. Amechana na mali. Ninyo. Sikilisha. Kwa kijua pia na Yesu. Kwa kumtumikia Mungu. Jehova chamani nini? Hebu kula tu vitu. Haleluya. Haleluya. Kan kabisa. Eh, weka tu. Kan pesa. Weka tu meli zako. Ndikano naenda pili matema kwa pili. Umemweka yule mtoto wako wa mwisho. Ndikinya sasa kwa watu ni watani. Kasi ya Mungu tukitaji unasema hapana. Okay, I'm good. Siwezi nikatoa. Hicho jipini iko kao kichoro na kimana misango. Na hawa watoto wako usipotoa dhabihu juu yao. Ipani dalama na unjua mimi na nyinyi mnasomote. Unadhani katika moyo ambao umeoleka watoto wote walisoma? Hizo dalama kedi na ipani moyo na nakete. Mahali penye umeoleka wake sote walikaa. They say penye matutu. Umejiuliza kwa undani. Akuona na saibu umi. Sini kwa neema ya Mungu Mungu amekufunika. Nime ipaika lomo kwa moki dua kwa leje ho. Kuna singinu naweka utaki kumtolea Bwana. Nije hapa kati chini. Unasema Jehova kama ni kazi yako. Abilo gola gola. Nitatoa. Nikesi Jehova nige gulumu kene. Kwa sababu Jehova ako na asina yake. Mfuku na saibu uko tuchi. Mfuku wa Jehova ijatomoka. Ukoni mami ya ukano mua ndumi pesa ukuni muliwe na chapo. Ndiyo maana mnaweka mali zenu na pesa zenu mali mende zinakula. Ngamwambia ukikao ngo kinyao robo. Ndiyo maana vitu ambavyo mnayo hawezi kawatosheleza. Sikia ndugu ufuke mtuje sasa ndo kwa sababu naweka katika mfuko iliyotoboka. Hivyo. Sikiliza. Jao manakuwa kwenye wachiwo. Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kufundisha matoleo. Kaone Yesu Kristo kende. Akatoa mwanawe ya kipekee. Aliyao mapa useme bao. Akachagua akakufa pale msalabani. Chiwo kimaene go. Akapeana kila ambacho alikuwa. Ndio mimi sio chiwo makaone wewe ni nini umetoa ambao unasema umeshatoa? Njiwa la kana vile ni njiwa. Umetoa mtoto wako ambao umesaa. Njiwa bwana na baba wako kutiko na pena vile kwa ya kuidine. Eh, ufuku mara pesa. Siku moja nilala mama mwingine akiwa mtoto yake anakuja na katika kikapu ya kuweka hela. Uko na unga kwa mai madongo. Kasema sina hii ndio nimebaki nayo. Utima na pimo ludi amina poko mimi na madongo vile. Alichukua mtoto akaweka katika hiyo mfuko. Unajua kuna nyasani nje hapo. Anamlilia Bwana Mungu. Juna kwa mama na timi. Moyo wangu inatamani kukutumikia. Naonge bado. Lakini sina. Tumai kimango. Na hii ndio ninayo. Unanina uwe dogo la pesa magini go. Unajua wanaume walitoa pesa bwana. Bado dogo la ngimane. Lakini alitoa maisha yake. Bado bado ngimane bado dogo cha kubedo kae na hii. Baada ya hiyo maisha yake kabadilika kabisa. Unajua ni mambo ya hiki struggle ni tabu hii. Unajua kwa nini unateseka? Ni chando hiki ndio chuo ni sasa hiki chando. Yaani wewe unateseka kwa sababu wakati wa kutoa unateseka kukutoa tena. Ni nenda kabulo sema kurabichi kime. Unajua kuchagua 50 katikati ya 100 na 200. Bende nalo chuni mateke mimi ni wone pesa hicho. Itakulazimisha wewe mpaka kwa choo kutoa pesa. Kijikia jambo biti yule. Kwa sababu unajua yule ambaye unamtumikia. Kama mpaka uone uko na jia yugi. Mungu hapa anatoa watu katika mavumbi. Na sasa mimi ya jambo kama ni jina nyera tini ndio yako kama ndege. Mungu amefanya watu ambao walikuwa wanachekelewa leo wanaendesha mandege. Ni yema sio chayo tini ndio si timori yeye. Mabomu ambayo yanaruhwa leo wako na stima. Japo mimi ya jambo leo ngaje kitu ndiko nimesahau. Wale mabomu wamefanya wale ambao kwa na majina leo wanasalimiwa. Ndio kinyao Yesu mabidu. Unajua Mungu unajua Yesu kwa nikuita. Mimi hapo nilitaka kesi ninalofachia ni huko. Na huko na tabu na shilingi 1000 katika mfuko yangu. Yaomba wacha nishiwaje hiyo maana na dokumenta prarini. Mungu anasema toa tu hiyo mtoto wa 20 juu. Hiyo pesa ni baki kaka ukimu wewe wachiwa kama ndo wangu mwenye chupa. Umefinya pesa yako wakati ya matoto watu wakinena mwachosi toke kwa macho. Ndio hiyo kaja yale chua ni sababu wacho chiwe. Unaona unakasirishwa unakasirika sana wakati tunaongea juu ya matoleo. Asante kwa nimeita mbona ukinige wao mimi ukinyaru kuelewa. Nimegundua kukataa kwa mali zetu ndio wanake hawezi na wakati nilikataa kutoa kile ambacho nilikuwa nalo lakini kwate TV mbovu. Na fuenyo nikaleta mbele mbovu. Na nikajikunua Yakobo anaweza kuwa mchinga. No mbele na mama yake usikuna maana chiugi. Mungu alikuwa ninaenda nitoa hiyo TV yangu. Tobao za maana chiugi TV. Wakati nilitoa hiyo TV. Hivi ndio. Sikiliza. Na uone kina nani nilichukua mara bora majabe. Leo ukiniona na mwanaume mrefu Arsa Boy. No nilokasa lengo mange. Ilikuta kama niliomba sana. Ingina yalo injili magani kapo kwa nyuma. Najua nilihubiri sana kabla mimi kuoleka. Maana leo mko nyuma kwa baro ni kichungi chombo ile tuwa. Mpaka wengine wakikuona umesoma na mume wake anadhani unataka huyo mwanamke. Na yeye mko ndio sawa umeadijua. Niliomba Mungu anipe mwanaume. Kali TV ni mwana jibu ndio ngari listo wa juu. Kumbe hii TV ilikuwa kisuisi kwangu. Mungu alitaka nitoe na ndio ifunguke. Na maana ngolo kikumbonoza kwa timarati. Wakati nilitoa mambo ikaanza kutendeka. Mayo ndio nilikuwa kwa bora bomba. Nimekaoleka nikapata kazi kwa kwa. Kwa nini ni wanaoga wana blessing? Nikajiuliza kumbe hii TV ni ile sio baraka sana. Mimi utaona hivi mwe. Utateseka. Kidogo.
mimi fika wakati ya kubali. Mama ajoniki chii wakai kwenye mimi. Biblia nasema ukitoa wewe pia utabarikiwa. Na yale ukikuhuni no lebo lino kweli lo kweli. Usidanganywe na mchungaji sana kubali. Mimi ngono kele ni na shaidi tu. Kile ambacho unalo leta mbele za Mungu kwa roho yako. Kiombe duro ni kiti gani mane mali ngoma be. Kama una uoga kwa sababu yote unayo. Niko ndio Yehova ninge chunya. Namwambia Mungu najua roho yangu. Hata ni muda uwepo kodi. Ninataka nitembee na wewe. Hata ni muda timu. Ninataka nikutumikie. Wewe umenikuwa na. Sasa usidi kunibariki. Kitu unaenda kuletea sahihi. Utaona baraka sana. Rasmi bila set trago. Kama sio hivyo utateseka. Bila set trago sili na lofu ndio ile kaliga tichi ni ndio kumejika kabisa. Haya, utateseka na hiyo 1000 kila mwaka na kasa ambayo utakuwa umepewa hakuna kuongeza mshahara. Mungu anasema nilikubariki na kasi ya 5000 uwezi ukatoa fungu la 10. Sasa nitakani kuongeza ya 10000. Maana micha Mungu ipote ni ingisini baadaye yeno kachi kwa hili dogo. Hiyo mango ambayo unakula na maganda yake pamoja na mbegu yake ni kali inakuwasha hata mdomo. Itonyo nade. Umeingia aje? Wanipige mliwangi. Kuna watu ambao wameitwa. Chini ya kazi yako. Wabele njuse na kingdo maria sahi. Tumechagolewa kwa usi wa ufalme wa Mungu. Kingendo nuwangi na pini wa mpalo. Kaya kwa mumechagolewa kwa usi wa ufalme wa Mungu. Pini na pini wa mpalo. Hebu tumikia hii ufalme wa Mungu. Kata ni wacho na nwa. Hata kama watu wanasema nini. Na kichako huyo kwa pokuwari. Waliasa kuonge kama we kuko. Kwa po kichako tiumina sahi ya kiuwe. Kabla utaeza kutumikia Mungu alikuwa na nena. Kwa uwe kwa namana pia pia na chai mitene na tina jayano. Kimi ya uwe. Hata ukimpeleke mchungaji maji ama chai watanena. Ambapo ukifika Mungu atakunenea. Ndio kale. Umefanya vyema. Siku ticho mabaya. Umemaliza vyema. Paulo wacho. Paulo akasema. Asitie kwa mabaya. Nimemaliza vizuri. Aneno shimbo. Ninaona taji. Ikimano umeana tena. Yale ambayo nilipewa nifanye. Asitie kwa gani? Nimemaliza. Ikimano umeana wewe. Uimbaje ambayo nilipewa. Wewe nakanambia. Nimeimba mpaka na mchungaji. Yale ambayo umeana yao. Yuhubiri ambayo nilipewa. Atie kwa. Nimemaliza. Nitikie mambo umeana kwa. Sasa ambayo nilipewa nisaidie. Nimesaidia. Nikaelewa ndio kwamba nimemaliza kazi. Acha nikimtaa. Anamwambia Timotheo. Acha tieko. Nimemaliza. Atie mabaya. Nimefanya vyema. Kani dogoni. Hii kitu tuna kufanya. Kaka na tio. Kaka na uoto. Kaka kwa njia yangu. Si ukaka na tio. Unatoa. Hiyo tio kama. Utafanya kama nani? Sioge kata ya yale mbalimbali vingi mbali. Haya, hakuna hata mchungaji ambaye anajua maisha yako. Na yani mimi kama pala nana wakati za bodi ni zilidadika ule kima kama wao. Mchungaji yako kwa hakika unaweza kosa kanisani bila kumwambia hata leo nimeshikana na mali. Kwa nini uondole? Tuache kujidanganya. Na yalo mingine na mudinya sana. Unajua mchungaji anakuombea. Ila leo kanisa kama mnaiga chembe, kama juu cha rega sasa wani mimi ndio kwa. Unakaa tu mwaka moja, miezi, wiki moja bila kusema. Unajua mimi najua. Hakuna kile uchakai pokea. Hii Mungu ndio mawai ndio imeema. Vitu vyote ambavyo tunayo tumepewa. Elija kadi. Elija anapoenda. Kwaenda Elisha kadi. Akaacha Elisha kijiti. Kwani atie mabaya. Akasema nimefanya vizuri. Atie kijiti. Nimemaliza. Hata ukiuona. Ninarudi kwa baba. Awe ni kadi. Nimekuacha kijiti. Paulo kadi. Paulo anapoenda. Timotheo. Akamwambia Timotheo. Aneno simo. Ninaona taji. Atie kwa mabaya. Nimemaliza vyema. Chika kati. Fanya vile nilifanya. Mimi ndio tio kama. Wewe utafanya kama nani? Wewe utaweza mikiaka 10 ndio. Wewe unatenda tujui mahali penye unataka. Hata kama unakukudia kutoka changa maji ya kanisa. Hata mtu akikuna wewe ukaenda kanisani kufananisha na Nigeria, niko ni kesa piti. Hakuoni kama mtu ambaye uko serious unangoja na mwenye sherehe. Niko ni kesa kuseliwa. Mwenye sherehe amekuita. Ukenda poleni na ile mtaka orja wote. Bado unangoja tu atume mtu kwako. Yeso pakijo Kristo. Bwana asifiwe. Kasi kole ni parigeji. Alafu unasema bado uko busy. Ndio ndio hili jumachana. Ndio vile nilifanyia kazi wiki. Sasa ndio chizo mbona inanenda mabaya. Hii siku ya Jumapili siku ya kulala. Kanisa kataa kabisa sabichi. Kanisa bado nikienda saa 5. Ongea shida na saa elewa. Hakuna tabu Mungu anaelewa. Kama hili viti yote ni pimo kinya saa hii. Ukachukua mwindo kwa mlinganisha na Mungu. Na ulifunitia kitu kitu bila timu. Mungu hako na watenda kazi wa. Na uone ukatawadia kwa mambo huyu kanisa nite. Leo hata tukigoma na tutoke katika hili kanisa. Hivi ndio hii kinya saa hii kiji. Utaamini ya kwamba Mungu ana watu. Kile utiendo kwa bisi tokelo nyango kwa yugi. Tokelo kia kineno. Ataleta watu kutoka kisini na yugi ukiwaona. Yaani ndio mko nawe ni sasa ukinyali tio kaoge. Unajua kuna wakati kwa nadhani Mungu aweza katenga bila mimi. Mawili leo uje kama nitie nina sababu ya ngono kwa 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 tio kingama chia. Haya nikakaa tu nikijua ya kwamba neema ambayo Mungu amenipa aweza katumia mtu mwingine. Yes, I will prove you wrong. Mungu atakuweka kando. Bibi wote wote bidogi.
utatembea na utarudi. Utakuta yule nyanga ambaye alikuwa mdhaifu. Yule ambaye ulimwacha. Yeye ndio mwimbaji shupavu. Yeye ndio mhubiri ambaye ito mahali duniani. Ah, Mungu anaweza kufanya chochote bila wewe. Kama utagundua ya kama wewe sio mtu muhimu sana ulionewa tu huruma. Ulipewa tu wakati ulikwama. Nani alikujua hata kwenu? Okay, Yesu ni mama yotindo ngeni. Huyo Yesu amefanya mjulikana. Mimi ndio mimi na mama yangu sister nikia hapa. Hebu sikiliza mama yangu, dada yangu na baba yangu. Hapo juu nikao kwa Yesu. Mimi nayo simama hapa kwa sio Yesu. Mwanzo nilikuwa ni uto uto kwa nguo ya mama leo. Mimi nilikuwa mwanda simu nilitembea uchi. Mama ndio dawa. Nani angenikumbuka? Mama bei kwa Yesu goni. Kumbuka vyema mali Yesu amekutoa. Mimi ndio nini nyasa hai. Wacha kutesa mbele ya Mungu. Kijo kristo ni tine. Kiamua kumtumikia Mungu tumiki. Wacha tembea katika njia wanao nyoyo yako. Kako ni natini, kako ni gawuti. Jinsi ya kutumikia ndio njia yako ya kutembea. Kendo kano kono ongeko hapo mwanzo. Hapa sio cha kukopi mtu. Nikijana kiega kwa ndio duoni. Kwa sababu sijajua vile uliitwa. Waroma Roma ka. Tumekutana tu. Samora kipima na stoji ndio piroga na lichwe. Ukiniambia habari yako nitatoka na mambo. Tukimambia mbia neno luongi. Na kile ambacho nitakufanya nikiwa umeitwa. Neno lile mbe nyango. Matunda unayo sasa. Kaki mtu. Njia ya kutembea. Ingani sawa na Joseph. Wakati Yusufu aliona wa ndugu zake. Na huko hiyo mema because of gimana getemo ne? Hakukua na uchungu kwa yale wale watendea. Unaona neno mema because of food ya. Ne aliona alikuwa na uchungu kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa nayo. Characters gimana maginyego. Njia sawa na uwivu na wa kwao. Hivyo. Mambo ndio tunatimore. Hiyo yote vitendeka. To vision to no bilo mucho. Lakini maono ikatimia. Mami kulo nene. Wakamnamia. Wanda zikimu. Hallelujah. Nusama nene sayo uwe ugi Joseph. Wakati Mungu alikuwa nena Yusuf. Joseph. Yusuf alikuwa kijana mdo. Mkuli baba neno mleka. Akamambia baba yake nimeona ndo. Kuwe dakati nilgimu. Wandugu sangu pamoja na wewe. Obilo mkulo nene. Wamekuja wakaninamia. Nusama nene Joseph. Kuwe teno bilo. Wakati Yusuf na wandugu sangu walifika. Nili kulo nene. Wali mnamia. Bilo chompo. Itafika. Tine nye sae. Tumikia Mungu. When you walk. Wacha wanene. Bilo chompo. Itafika. Nengo maimungi na sae. Maona Mungu nana Mungu. Bilo chompo. Itatimia. Hibiru timo mene kibari. Hata ino mikono. Anakanyo Mungu pia nene sae. Mama mwana nene takendo mia utakendo. Mama muti wana zende. Niliona watu wakichesa hapa. Nilana mwangina po. Mwile mbali beba mtoni. Mama timo lwene kateja. Sika nipa nipalo kama. Naibu ino mikono yako hivi. Adenu kumino mbala mojako mia tujigie. Nimeona amekuja kaza kuchesa watu wakamtasa. Miela miela. Ebu chesa tu. Nikajimari ni uluongi nite. Kwa sababu hiyo ni umeito upate. Kima ni umu wa chuli kimi. Kini ya kwa chumunga mikombe upate. Kima kakito endo mkime. Kani hata kama utakufa fana. Kata pini mbaro we kime. Hata kama uluongi na pasuka fana. Nikajamo. Kwa sababu gani? Uluongi ni timi ni hata kiko. Ito ufanyi yani nisi. Na ukitime ni nato. Hata ufanyi kwa mtu. Itime na Jehovah. Unamfanyia Mungu. Bebo atuwa nao, kikuja na katika mkutano umewabeba tu. Mwuko to mama, nitotimu na reginye tende nyinji. Nasema hui mama anakaaje na watoto wake mbele ya watu. Mwukutule chiwa. Mungu atapeana. Kielo mbele, mambila ungea nye tende wao. Leta yule mjakasi ambaye atachunguza watoto. Tingye tingye hii. Ebu wabebe tu kwa migongo. Kielo doko likio piko. Panda tunayo pikipiki. Ukiji kwa peni Yesu, mama wa familia mama ndiko anapenda. Asubuhi wakati wa mama wanasema watoto wanapatwa na homa. Sibiru kwa ngigo chongi pini kodi kaka. Kuja nayo katika kalu unapiga magoti. Ndio hapa sibiru. Sema Mungu nimefika. Baba bro kile gari. Ni Mungu ataleta gari. Ndio kile kitu na wasemia. Akileta utasema. Mangi ni mwana mama nyasaye bado waje baka. Hisi ni kwa neema ya Mungu ambaye inafuata wandi wenye haki. Amen. Simama. Mwezi mama. Mama tu. Angeandika uone amen nuru mocho. Najua leo amen iliisha kitambo. Mwani itakutenda jamoko. Paka wengine wakaanza kulala. Roho mbaya sasa huyo kiji. Na roho ya Mungu ni ananena na watu. Hiyo koni. Atakusaidia. Chini kanisi wapo wanataka dira. Siku hizi kwa makanisa yetu hatutaki ukweli. Watu wanafanya jambo bomoa. Unataka wale ambao wanatubembeleza. Ukimapenya watu wachiko kani. Na ninajiuliza tumetunaelekea wapi? Iko. Itangu lini ile kanisa tukikuti ndo? Ipe nini? Itaanza na. Unateseka na kukuta kanisa lakini mwishowe unabaki. Hapana matakia, hapana nasema ni wote pinye. Hapana Tunika giike kwa tipe gani? Nidonjo nani? Niteseke tu kuhubiri na kuna watu na siku ya mwisho nikifika kwenye lango nitaoleshwa umeingia aje? Nidonjo nani mama? Umeingia aje mama? Kardonjo mimi mtie problem. Mali pa ingia ndio kuna tabu. Bende na kanumi la ukisema.
Naona ulivalishwa vazi la sherehe. Bila wake ndio mabaya. Naona ukielewa vizuri. Alumi uchoje ni kidao mimi sasa. Kwa nini roho yako iko na ugomvi na Mungu? Wewe usiwacho mati wacho. Mungu akinena hivi unaleza hivi. Alumi bila kuamo kama hili tio. Maana utakuwa mahali penye huko. Kwa nini wangu punji mali hiyo ndio wande? Mwambie tu Mungu akufundishe jinsi ya kusikiza sauti yako. Nikipitia dola mangi ndio uwe penye sana. Sababu kuna sauti mimi ndio Bwana nena. Kupenda tena Jehova mulinge ndio wande. Rudisha Mungu pate kutambua sauti yako. Tena hiyo kiumo tayo ya kujibu. Na utakuta unatembea katika njia ya mwisho. Nikitidio lungi ya kadiko. Kwa sababu umeitwa ufanye hadi mwisho. Wasema soyo utoe jo. Sawa, weka mabega zetu katika nira. Kuna mabega yake. Sasa tunaenda tu. Samiliwa kwa ulimwengu. Wakati nataka kutoa. Mimi ndio kama mtende dole. Utakuta hapa inakuwa na alama. Mabe ni kichwa ni kwa mabe. Naenda kwa sababu najua mahali pindi tunaenda. Amen. Kinga ni bali mali huwa ni mbona sana. Ile tu mkono yako pata kunena Mungu. Mimi ndio kama Mungu tunaye. Mungu mimi amechandwa. Angamo mimi ayi warai waya pek. Lisha Mungu ninatembeaje? Mbona niko na taabu? Mbona ninafuta tu nyuma niko na ushito? Kama machanganyikiwa kiku mazi kikuma hai. Sina uelekeo, sijui pale penye nimetoka na mali penye naenda. Kala uwe manoka yuko mabeta kujua kuna lao. Kama ni basi sikupata basi pia babako univalishe basi. Hapo hiyo kani kitabu kumichunya. Unaona nina taabu moyoni mwangu. Apengo kanyamdi. Mimi nina ushito sisi nikaenda. Today we come before you. We just surrender. We are tired.
We need you. Sort us out. Deliver us. Give us the new garments, which will help us to walk lightly in your way. Because this way is narrow. Lord, if you are walking with many things in it, we shall not make it. Father, help us. Help each and every one of us who desire your help this day. Father, deliver us. Save us completely. Show us your way, Lord. We want to walk according to your will. We want to do your will. Father, help us. We surrender. We will not struggle anymore. We surrender. Even when a thief was being sorted, Lord, and if a thief surrender, no police will shoot that thief. Father, we surrender this day. Help us. Help our lives. Even if you can come into the altar today and see those who are in the house, you will see those who are having garments, those who are chosen, those who are destined for eternity. Will you help us? Because we are not pretend for so long. We are protected for so long, serving you with many things in our life. But today, Lord, you are talking to us. Help us out in Jesus' name. Amen. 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 Amen.